walisema mgaga na upo hali wale mkavu. Na kwa kweli tunaye mwanarika mmoja ambaye atatueleza jina lake, anachokifanya, na ili tuweze kujua jinsi anavyoweza kupata chakula cha kila siku. Karibu sana. Tueleze jina lako na pia tueleze unachokifanya. Kwa jina naitwa Austin Abish. Mimi ni kinyozi. Nanyawa na hapo kwa siku. Haya, na hichi kinyozi chako kiko wapi? Kama maeneo gani? Hii kinyozi iko Karatina Town. Along Nyeri Nairobi Highway. Opposite Kenya Power Substation. Kia hapa. Najua imekuwa mwendo ama safari. Kwa muda tusiojua ila wewe, na pia waweza tukatuambia changamoto zilizokumbana nazo mpaka kufikia hapa siku ya leo. Yeah, hii kazi nimefanya for sahi, hii ni miaka yangu ya saba nikifanya kazi ya kinyozi. Iko na challenges kidogo hapa na pale, lakini kuzi overcome hizi challenges, they all will be patient. Yeah. Yes, you just have to be patient. You there kuna sometimes kuna kazi. No, huwezi kuiti kwa kuna kazi. Ni kweli, ni kweli. So, lazima ukue patient, ungoje siku nyingine ama mwezi ukive, then tena kazi na pick inaenda tu. So kuna inaendanga, kuna wakati kazi iko chini, kuna wakati kazi iko juu. So, lazima unapata unatafuta tu formula hiyo ndio hapo hapo na hizo situations. Hivi sasa niulize, ni yapi ambayo unaweza kusema umeyatekeleza kupitia hii kazi? Ni unaweza sema maybe notable achievements. Hapa tunashughulikia watu different classes tofauti, hatuna specific class. Sasa huyu hapa kwenye raha, huyu hapa kwenye raha. Hapa na Borake tu anaweza lipa for the services. Hatuna shida na yeye, tutahudumia kila mtu. Na mtu anafaa kuja na style yake ya kunyolewa ama ni utampanga? Sasa yeah, kuna clients wako na specific style zao wenye wanataka wanyolewe. Sasa huyo pia before akikwambia anataka kunyolewa style fulani, before waanze kumhudumia, kwanza utaangalia style lenye style yake anasema, na uangalie kichwa yake kama zitamaji. Ukiona style haitatoka venye amesema, so hapo unaweza mu-advise hii style yenye una-suggest kulingana shape ya kichwa na style yake. So from there una-modify style yenye anataka kunyolewa. So as in una-design tena, una-design style nyingine yenye ataridhika nayo akalea. Wow. Na jambo lipi unaweza kukawaeleza wanarika walio huko nje wanaotegemea serikali ama kungoja mpaka serikali itakapoenda ajira? Unaweza kukaeleza nini kuwatia motisha? So kwa wanarika, mimi naweza wambia kwa sahii kulingana na venye situation venye iko, wasikue watu wanachagua kitu cha kufanya. Yeah. Kitu ya maana ni ile unapata unafanya kitu yenye inakupea riziki yako ya kila siku, yenye itakuweka busy, na pia uweze fikiria kufanya vitu zingine negative yenye ita affect like maisha yao. So kitu yenye naweza wambia, though mtu anaweza ona kinyozi, for example, ikianza hii kazi ikipelekwa kufanya kule kusomea hii beauty therapy, I personally was against it 100%. Yeah. Kwa hivyo I was really against it then. So mwenye aliamua, mwenye alipeleka kolea aliniambia kama utaifanya then between me and you is over. Juu mimi siku ataka kufanya bill pata kwenda kufanya kozi ya BP1. So aliniambia for now pesa itatosha. So hiyo atangeza kusaidia nikupeleka kufanya short course. So ndo akuniambia by then short course ni kozi gani hiyo. So kurudi baadaye kuja na kila kitu akaniambia sasa nimeregister, nimefanya course hiyo dan kule. Hiyo wakati nilikuwa naanza ilikuwa bado haijafika kwenye mifika sana. So ameniambia amekuja na admission letter na everything na nilipa kila kitu. So akaniambia sasa utaenda shule kwa sababu nikamuuliza kufanya nini, akaniambia nenda kufanya therapy. Ile si mbaya, ndio niliona kani kuna venye ameniambia.
na fanya alikome ilona huko tu kazi yao ilona amenezo maji so amenajua then kwa metoka huko shangi ndio nimekuja Nairobi so najaribu ku way out kinyozi ya huko na ameniambia yeye vibaya nikaona hii jamaa amenibeba vibaya lakini yeye only call baada kuniambia ati nisipofanya hiyo course utaachana tu namna hiyo na pia kuingia kuangalia so ngoja kufanya hiyo course ndio na itatake time na mjia itafanyika in the end of it so ni msema badala tukosana na huyu wacha tu niashalipa wacha tu nikumbie hadi pale nione baadaye niache so ni nimekafanya for course ya 8 months ndio nikafanya hiyo course for 8 months kutoka hapo nikarudi tena kwake huko nikakaa naye nikiangalia analia job ndo aliniambia so usipate stress sana usije kutafuta nini kazi sikukoshwa so umesema siko sawa umeshika kila kitu nikamwambia kile kitu nimeshika ananiambia sawa so alinishughulikia kidogo kidogo hivyo akanituma huko alienda kuniambia kazi huko tayari nika kuona kuna kinyozi kwa hapo inaitwa King's Barber Shop psychology so aliniambia niende huko amefanya kile kitu kwa sababu niende interview niende niambiwe siku yenye nitaenda kufanya hiyo interview. So nikaenda, nikaambiwa siku ya interview, nikarudi, nikafanya interview, nikapita. So kupita nikaambiwa sasa niende kazi, nianze kuenda kazi ya Tawanu Week. So Tawanu Week nikaajiriwa hapo hivyo. Juu ilikuwa kazi yangu ya kwanza hapo, na watu wananyolea hapo ni watu bere, classic, eh? Classic otiko. Sasa ilikuwa shida kupata mtu wa kunyoa. Yeah. Ina day unazoshughulikia that's a person na ukaenda nyumbani. So advantage nilikuwa nalipa sana walikuwa wanalipia sana ya Bill of Care. Hiyo Bill of Care ilikuwa imenifurahisha sana juu ilikuwa pesa ya kwanza kwangu na niliona inaokoka already. Naingia pale. Eh, ni wapi ingia wastani. Sasa hadi nilirudi home nikaambia kuzo. Sasa mimi nataka kuanza hiyo nijikanishe. Nikaambia leo ndio mimi Nairobi. Kapa hivi, kufanya kazi. Mshahara ikipanda, utaona sasa kwenye unajipanga. So, nika sikia hiyo advice yake hivyo, kakanae. Nikapata clients wangu, hivyo. Mshahara ikapanda sasa, hadi nikaacha kufanya kazi na salary, nikaingia commission, nikaona pesa kuliko mshahara hivyo. So, hapo nikaanza kupata pesa kaa, 20,000, 25 hivyo, kienda ikipanda hivyo. Kwa hivyo ni kusema, kwa mwe ni mtaalamu, kwenye hii kazi na umebobea. Yeah. Wow. Sijui kama mmesikiza watazamaji wapendwa. Kila mama ngoma huvutia na kwake. Na kwa kweli aliwapendeza wengi. Na hivi basi akawa mahiri ama shujaa katika kazi hii ya kinyozi. Wewe wangoja nani? Mie wenu Martin Jeff. Adios.